Beno Kodongo, nikiwa katibu mdogo wa RFCK. Kitu muhimu na shukuru kwanza siku ya leo tukisherekea amani, wa ambaye uchaguzi ambaye imefanyika Migori na amani ambaye ilikuwa kutokana na mwelekeo wa komishona na sisi kama na kanisa. Tunasema tumeshukuru sana kwa amani imefanyika vizuri, kwa maana kila wakati watu wanasikilia kwamba Migori ni pabaya. Kwa hiyo nimeshukuru kwa hiyo kwa Mwenyezi Mungu, na pia nashukuru kwa watu ambaye wamefumilia na kungojea matokeo ambaye itakuwa. Kwa hivyo tunahimiza watu wetu hapa Migori, tumekaa wote kama wandugu. Sisi tuko makabila mengi na tumezaliwa hapa, na kila siku tunakaa kama wandugu. Kwa hivyo hii amani tunataka iendelee kuwa sana, na pia makanisa tukishirikiana pamoja na serikali, vitu ambaye vinaweza haribika ni kwa ajili yao maisha ya kesho. Kwa hivyo tumeshukuru leo tukisherekea, tunapongeza kusema tu imefanyika vizuri, na pia tunahimiza wakubwa wale ambao wamechukua viti vyao kama viongozi wa watu. Kama sisi watu wa kanisa tunasema Mungu ndio huwa anachagua, na akikuchagua sasa tusibague. Tujumuishe watu wote, tuhakikishe kila mmoja anaendelea vizuri. Hasa pia tunaomba serikali kwa ajili ya makanisa, mambo yote kiwepo wanatushirikisha, lakini wakati mipango inaendelea saa nyingine wanaenda wenyewe. Kwa hivyo tunasema pia makanisa watujumuishe, kwa maana amani tunataka tuwe pamoja.